Ayo. Oya brother, nama mara moja nikuulize. Nimekana maza moja hapa kanelekeza njia kufika mjini njia rahisi. Sasa nimefika hapa naona mazingira yanachanganya. Naomba nielekeze njia rahisi ya kufika mjini. Maki hapa mimi si mwenyeji sana, ni mgeni. Naomba nielekeze njia rahisi. Hata maki hata nakoenda nishachelewa. Wewe unajua kosa lako nini? Sifahamu. Sifahamu nini? Unaniuliza tu. Kuniuliza tu. Sasa blaza kwa kwani nimekosa kukuuliza? Hakuna tatizo, ila wewe unajua kosa lako ni nini? Blaza, mimi nataka unionyeshe njia fupi ya kufika hapo mjini. Sasa mimi nakuuliza, kama unataka unasema staki, maswali nini nakuuliza blaza? Nataka nikuelekeze. Bafu.